Unajua shida yetu tunasahau haraka sana. Shida ya watu ya kutoka mkoa ya magharibi is that we are quick to forget about very critical issues in our country. Mimi nikiwa mdogo, kabla hata sijatamani kutafuta kitu yote ya siasa, party leader wa huyu Jaka Wamboka ambaye amekuwa hapa mjini wa Marwa alikuwa waziri katika serikali ambaye ilikuwa kwa ile wakati lingine, akakuwa waziri wa maji, akatoka hapo, na wakati alikuwa waziri ya maji ndio maji hapa Bungoma kwa tabu ilikauka kabisa mpaka hapa kumuna maji hata hakuna. Tukatoka hapo akasonga akakuwa waziri wa devolution, alafu hivi juzi punde amekuwa waziri ya kusimamia majeshi yote ya Kenya. Iko sajini meja hapa kwa kanisa ya Rumba kwa sababu ni ami hata kumpatia tu cheo akuwa lieutenant hakumpandisha. Alafu sasa ikifika wakati ya kuangalia mwingine unasimama hapa, you begin to lecture us, unaanza kutuambia, my friend, sisi tunataka mtu ambaye ukipatiwa nafasi yeyote hata kama ni mhubiri, you must use that opportunity to benefit the people from the region where you come from. If you cannot benefit them, you have no gravitas to keep lecturing the people of Bungoma about how good governance is. Mimi nawaomba nyinyi wabunge, taka wananchi hawa wasiwasahau. Tumia nafasi yako kubadilisha maisha yao kwanza. The cardinal and the individual responsibility of a leader, of a member of parliament, is to develop your people. Ile ingine ya Nairobi huko ya miswada bungeni, that is a collective responsibility as a whole, as a for parliament as a whole. Wakati ya kura ikifika, watu ambao wamekupigia kura hawata kurudisha ati kwa sababu ulikuwa unachangia katika siasa ya kitaifa. Watakupigia kura kwa mchango wako wa binafsi ambao uliwafanyia hao. Mkitaka mmoja sisi watu wa Kimilili, tulikuwa na Dr. Mwakisa Kitui ambaye